Wa Ngalizi, wa Tukufu, wa He Shabakatil Internetia, Ntosa, Nasalam, Hoju Yahani. Mubasharatan ranzi ndaharuma wa mji wa ezi moroni hunu ngarim nikaoni ihawa jimla ivumao haruma enti ya hatu honyonti mridungao na nyimjoka uridunga haruma ezi habari za hatu za Komor tosa na salam hoju yahani la plateforme multimédia et multiservice pour la promotion de la démocratie et de la bonne gouvernance aux Comores vous présente Yeba ye sirkali ngwajo kauribeha ndababi uhusu ye mtoto wa he coronavirus. Ngwaritondani pia. Yese nafasi za he maraya watutu engizonda. Mengonima ye masuala lelo shabakati l'internet ya tsahao ya venue hauraji harmalis alalin harmaisi habari za hatu za Comore zahe tarehe mengomili na nne ya mwezi wa janvier mwezi uzili wa ishirini nomwija le suala la heze banki harma insi hatu hatanabaha haina mru ngujuziso ye tafsiri ya heze banki harma insi hatu ye hindi ye fasiri ya siulawa hosonima ye nzia ya tsengwa ni mhu wa he daula namna je rijoka ula wa hozongoni naye ze banki za henti hatu zidungu ye matajiri wa henti hatu hautaha ziwakadamize e siasa ya heze banki ndio namnache zinudo mada malum ikawa ngarijo uzi fanya matalazuz harma esi habari za hatu za usiku wa lewe hamade namna o wakomori wa juao ndo ye mtoto wa he coronavirus Hashindi wa ulemengu. Kabati mru abasa. Ujo hamba yo hokaya. Ngena ujizi wa ushinda ya tanabahishe dunia. Holi hodo bahani ya dunia ya lembelea. Ya dunia ilembelea. Nari juzise. Ya ilembelea zebari. Woi. Si Donald Trump jana, woi si Macron jana, woi si Benjamin Netanyahu, wansidu wafaume walio duniani lelo, sidu warizingamanya, woi dia rwabana, dia rizingamanya vanu. Zo sidu handani, ya rwabana ya rere yao kafala wadi. Lakini, linu la he coronavirus, Yeba, zinu kazi tsuhuja hata sababu. Do ufisidifu mwinji. Ulio harma ye dunia. Zensi zenku, sijitakabarishao. Wao doa handani. Watubisiwa hata nabaha. Watubisiwa wao. Kabati ntinku, ijo hamba ukaya. Iroha haruma wa mrondo. Wahe silsila. Nyezi mgu ya izingara abaha. Si wanan, wanansi watutu. Fano de Komor. Rakaramba ribalari ebe. Adiraka na machonkozo. Ya corona business. Lelo yetubu ngereke zao. Lelo yetubu ngereke zao. Yabo, harma wa urowo, nariele wendo, ya uka wa umma uzingarwa, wanu warejei harma kashne, wanu wansi pia wa komori, eni utukazae kashne abahangu sojiona ama gujidhulumu, sojiona ama gujidhulumu. Sha, hivanu, dinamna inu hatandi. Ye sirkali shahiduku. Wafanyao, wanungu wabudeo. Bahari mara inya waka hamba ukaya.
vanhu ino corona business ya hesirikali ya azali kabatsi mbude vanhu nyido mariro awa nyido mabanga manzao yezi mkenio na mrirume na mrijulie shawiri kamna utaudasa ya hutba ya hemu waida ula ngelindi wao ngelindi wao ngejoka uribe handa shamaskin enge tinge mana enge tinge sijofanya nongotizo sha wakati kauti narimbuliera isi wa hedaula yaruone semaoni yaka ngena mamushawiri na mawaziri wali wa mali hata sababu faliki hamada zini ye kazi jaa warijulie shawiri narenge lesuala elamadu yeka rais azali asumani nesirikali yaa wajawarambia ukaya ngwaritao mondani yani ngarendo haruma eta d'urgence sanitaire kabati droit ya mduro hahondani ojo parisiwa haro hahondani gukamatiwa yabe wabandu bandu ajini ena fasi iyo edaula nemaranya ngwaoniyo sizinji wa dekrete ze eta d'urgence sanitaire shwa wakana namna ya ujua wa dekrete yenti ya hatu ne maisha ya yenti ya hatu ngajoka ushinda rikiasiziwa enamna ladhimu urijusize eta d'urgence sanitaire nabule suala ilongilo harma uziro wanrongo mbili ndaru ekari jusiza eta d'urgence sanitaire ya mongela ladhimu urike weuni ike na mwenje hadani ujo kadai malmidrar ili heni mkomori ujo ka uhunda shahula ya kemakini uka hashihansi ngushilo hondani hahe hauna fasi kashina umenye hajo jahare mani mabadi mandu ajina ikao sile corona aina fasi ya homenje yombali yemala hwe menji vanunsiju abaha imala hwe menji vanunsiju abaha ngala onkado nzima yaude menji ngala ubu msana hauba masihu yaude menji haruma mafunvu mengonfukare na matsanu haruma jana yahuwa komori hejimla ngala onkado nzima haruma usiku zote ze tabu hifi za hatu. Wanroa jina kwa jojo ufanya tabu hifi. Chai singarambao hema oni ya izoro nao. Mizori rila hivi yo haina usi. Yena fasi yonge joko parihani hadao. No wanroa o harma mafuvu mengu mfukari na matanu harma jana. Wa wanroa roo hao haina usiku. Wede wajitashie. E maisha ya hao ya usiku. Eka kwa jaroa hakuwa na ula. Lazima wake mtualaa. Sirikali nge lazimu abahari hunde maana ya heshatongeza rimlibaoni. Neshatongeza rimlibaoni abahadwa ya lazimu rijuweze fikra neze paliki za wakati razinga manye. Hakua wakati unuri zinga manye. Karitsi wa masara. Enibahanu wa umea nge lazimu orime. Nori kie shahula shinji hondani. Hauka msamzi hakikisha zonti pia ukaya. Ye korona iliyo, le bunguli iliyo harma enti. La isalanji ya bana. Lodo ila hatuari, rahane mabungu ya rema mabara menji nanti zinji. Ya bonge la dhimori jipange. Ndro? Ndro? Na bongi jipango ndro, sido ujama udu mjemdambi ya ukanahe ni mduna njondani. Na mdungu joka njondani je. Jenjo ka unjondani. Nogela dhimu onrohe haina usikuni sae maisha. Ya haina usikuni niangalie uwana nifanya jau, nifanya jau, nifanya jau. Eka fulanika jaroha kano hula. Nga wika ongwa unanafasi isha wao. Mafuvu ishirini haruma jana. Yao mafuvu ishirini haruma jana. Gualona nafasi ya ujua wende wafanyi aprovisionma. Yani stock ya shahula.
Waji waji tinye homo ndani. Wadoli ndi ya mesimili haumiraru. Waji wa roho etsena. Wabuli wa wende wa hule wafanye stop. Aburi waza mafuvu mingumfukare na matanu haru majana. Rijari waza mafuvu ishirini. Amonga sina matanu. Ikawe matanu yao. Wao kwa tula mba hindu haina usiku. Gaba abisao mifumo. Gaba malaho hunu. Komoro. Ikawe mga abisao. Mfumo. Rawa itaka wa vuzu mro. Izo nyingi mafwa maana wa hedaula. Gelathimu wa mzijue. Kagabu wabitao mfumo. Wakamili. Raweja vuza mro hodahoni wangu wangu wa nshio. Emaesha ya kana wakomori jana tinda yao lelo yali yo harmainti. Emaesha angao maziro. Rahane namna wangu wakawienshi. Hawkao mshahara anda ula uo. Yesi migingi anisao. Ziwizinane. Wa mshahara wa mrohazi wa sirikali. Ya, ikawe smigi iyo ya andisa. Kabli ya hel. Reja renga independansi na bora renga independansi hata na lelo. Ya Rabbi. Ya Rabbi. Wewe uliwao zihujana na mengo mitano. Hau zihumajana maili utifikiri liye. Yone namna wana da muanshi yo. Wewe uliwao zihujana na mengo mitano. Angalia ya maisha ya haina usiku. Eka ngwendo hoshindoni. Wangale uliwa zihuzinani. Yapo zenungu kazi tinangu. Wamhono. Mhu. Waheze fami zilio harma ya ulaa Faransani. Inulamba o diaspora ya Barak. Sinema rurana vinyomanga, ba mitulo minti hata, haudu wandu na wadu ngarulo na mahami ilibanu ni wano nao. De marurana vinyomanga. Wato ujua uka wahana mbaba, hau wahana mzazi, hau wahana mwana mshu hao, hau wahana mwanyanyao, hau wahana mzomba hao. Waosi hamba marurana vinyomanga. She diaspora ya Baraka, ya rundi ya enti inu, ema jumba yanu, fanyao ze mila za enti inu. Yangali yao zefami haina usiku hau, haina mfumo hau, haina mwezi. Yosi hamba diaspora ya Baraka. Wandu wao kwa jazinga rafungu tutu. Kwa wandu wao, waudu watonge zao ima fungu mengu. Mfukarena matanu harma jana, walao mba hinru kado nzima harma usiku. Wandu wao washinda wakingia. Waudu wandu wao wakingia. Hauka kwa jazinga rafungu tashi. Nuandu wao wanu abaha. Siriti harma idubio. Basirle mewa ulila. Wandu wawo abahangu wa utahadi tabani. Wandu wawo abahangu wa uhali tabani. Ya bo sisi lebayane le kafa liremao harma itinu. Shawo wawo kwa tulala. Haina usiku mwa ujuma. Ulifikiri lia. Zindami ya mbruna duni ya nchu. Zindami. Nchujifu mbuwa miimi. Bamitsilo kana mkataba wahangu da mina mdulo ulaya. Na bo mina wawo enji. Tena oba na mji. Shami tijito, shati jijenge. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jawasaya wenji mabani hangu. Wenji kau kwasu depande na mru ule ulaya. Nungwa una uwana shoha ongwa, una uwajomba hao, nungwa una uwana nyao. Sha, izo dezerehma. Izo dezerehma. Zaho warizaya nuwazo warizaya. Waribaze radhi. Shole sa tsongeza ravuka, riso uhalao mhono, obonze hoso numa zefamizatu. Jamu ya kaba o, zefamizatu izo wazingara zindu wa jina. Habonga rishukuri yao mnyezi mungu. Shaka holiho namna ya ukanga rishukuri yao mnyezi mungu. Neze nema ya ribazo. Shaka rina ujaudi waza, yode mana rambi yawe sirikali karina ujaudi waza watutu. Watso na hata revenu. Habudu bahanu ya lathimu ikenge dingohi. Ya mikonti ya hesirikali. Italiendo. Mahala nensu holeili yone mafura nenganu. Nenganu. Ne sardini. Ani ndasila produit du premier necessité. Zaka ulathimu rikenizu. Hawka karja fikiri liya. Emarainya. Ranzir renge isiklal. Ripanga shirika lansu hole la onikor. Ani la ujana nansu hole bahi. Ya emarainya. Yodemana bandia rilibéralize.
haina raia ya juwe, hau haina bahazazi ya juwe, ya hulobo nze, edaula kaiti na shahayo, yode mana, emaisha ya pandra, yalo maziro, hauka edaula, ikaula dhimu wakane, ze produit du premier necessité, wakane edaula, kaula dhimu, ye onikor, ikane nganu, ikane sukari, ikane mafura, ikane samli, ikane sardini, ikane edaula ngela dhimu, ikene haini hindi marainya, warumi yao, ili hindi, ili washindane wake concurrence entre ya ho, ima bahazaz, hauke edaula di aladhimu isise zindu. Isise zindu, ili ruhusue bahazazi bahe, ya shindane da inaisha edaula. Yode namna daula ikupangwa, she daula, kena sojwa ubuli ya omsajaja unu, haina mru ya sohuze namna yeye, ya nzao, edaula di aladhimu ikane direksyon. Izo pia izo sazibiri. Ziribiri ili ya zibiri lianai. Sha, izo nongoza uratrapewa. Izo nongoza ladhimu ziratrapewa. Rishinderi jivukishe. Ye onikori tsokaya, onikori ya utsohuza nsohole ya himara ya baya. La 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 la. Nge risao kaya daula. Ke itina shindo shahasho. E daula nge ladhimu ikane shindo shahasho shahe daula. Shode shindo shahu wanansi. Ili ruhusuwe mabahazazi wake wahara uhezaze beyi. Hauke daula ngejo ujo ukana shinjira hane bahazazi mzima. E daule kangwa unashinji ya wawo uruhusu wasisisha hindusha hao hena mna wawo. Wanza wawo uruhusu wala washida unonaye. Nade bahazazi mzima. Wajua washida na naye. Yode namna wanwa kuhansi daula. Daula. Hishia nogo tazi lase di mame cheki ya rambia ukaya. Daula kedo huza. Kedo huza mafulera, kedo huza samlindaula ya uhuza. Haina hindu. Daula de uko uhuza hakanisho, hashindana ne bahazazi warai. Nge. Awa lathima areshele zizani. Lathima areshele zizani harma wa mvaunu. Haka karitsi wa ukonfine wa watina ukari wane siwaze kondisyon. Yani ye marainya kwa na ujwa ukonfine wa. Watina ukawa oni siwaze kondisyon za he konfinma hauza ukdekrete eta d'urgence raze jaka ya zikamilishiha. Haukanga mjuwao. Gamjuwao walozi ye namna walao. Gamjuwao ye mataksimani ye namna walao. Gamjuwao walimaji ye namna walao. He webo direktor. Utitoro angali ye namna ulao. Ukakwa angali ya ulo honti ni mwaho. Haa. Awa rubahanu. Rilo wahara. Rubahanu rilo wahara. Ritana bahiyo kaya. Bandhu ya hemiji mathamana wa hemiji. Waisemandi sorengazi dhamana zahao. Kabli ya he sirkali. Ndro. Shabanu gasina muhima. Gasina muhima mziro. Muhima na ado muhima. Era isi wa hedaula ya faliki emergence. Ya rihabili ya emergence. Ikawe emergence iyo. Zoti nongo mastanjabu. Hoka daula. Ike harma usikini. Ilawe yende harma utajiri. Zoti nongo mastanjabu. Sha. Izo zo udungana na barnamaji na mkonsi. Karina ujua ze banki zili wa armwenti hatu. Zidunge mabahazazi. Ranzi kabli ya rarajarengaye istiklali. Rika na banki nzima da debiki. Idunge mabahazazi wa hentinu iwareme mabuchari hata. Hamzima, hamzima hata. Imabahazazi wao wala ladongo kabati mru. Ushindo hahezazi mfia. Yode biki. Yode ya sonza. Ya sonza. E yankiba ya henti inu, watso tajiri ya shinda, befa. Omwendo wa hatu wa shikomoro. Maususu nda siwangazija. Omwendo wa uvantara na mjikazo. Imaba azazi wa hatu, nguwa unaze 40. Zahao, omwendo wa shikomoro, lakini ye mzaze wa hofisi difu. Wa yankiba ya henti hatu. Debiki handani. Yodi angamiza enti. Lelo enti. Ya palale ya kanti bonti. Watso bahazazi ujuo harimfia. Waja BFC. Waja Exim Bank. Waja MEC. Waja ze sanduk. Waja ye bank de development. Ze banki izo abahazi jazieni. Sha
kazi tina mana haukaya. Ye mekire ngezi pwa mkono, zonti pia zakao malaoni. Harme malao ya shingazige hatu, irenge. Hende harma juzo ya minada. Yode meki, na yodo banki aba hailo na utajiri anilo nanchi da, ezi pwa mkono zakao malaoni pia, zihibu kama haba shaitwani. Yode meki. Bandi ya banki hama demeki zisazi renge ilanzi ya hesiasa wa ya urengale zipamkono. Dhahabu pia nge irengwao. Ranzi Exim Bank. Pia wadungungu wa rengao zidhahabu. Ema tajiri wa hensi ya hatu. Wafisidishiha. Warede hati hindu. Izo pia. De taux d'intérêt. Irengwa on eze banki. Banunsiju. Yangamiza. Yenti. Kabati ligne de crédit. Zahema shababi wasoma obo onze. Wajao. Nuwasoma uhundani watimizio. Wauruhusi waze projentiti za hao. Wajue. Wabuli wanafasi neze banki. Tika iji udevelope wati na banki. Banki. Wodo mzaze. Wahe ankiba hauka wodo ubuo. Wo utajiri. Ze mali zonti pia. Zi unjiliwa. Harmai bank central. Kabati mruru husiwa kabati banki juwe ipata. Hata sababu hindi hari. Wanru ishirini naya matajiri ishirini naya angwa iluao. Wakawu iluwa 30 miliari. Aba angwa iluao 20 miliari. Yendi ini. Efe miliari yo ijo kauliwa ne matajiri wa hatu wa libeze bank. Ili ruhusu. Zeli ndekredi zirudi babo zibula. Hai. Yo hala hilele. Yo de hale. Ya hemshemla maungu. Yo de hale ya hemshemla maungu. Ngari mambiaoni. Nyinyi mavamana wa bank centrali mrede saulelo. Nyinyi bomlona ya politika. Kalelo azali. Hajahabu wa. Wizara maksus. Ya idhaminisha ze bank. Abolelo zenjema zoti pia sedari shehani azifanya arme maamine. Wanusinu. Redora fanyi maamine. Mahasi, maamitano. Yabalia. Waujizi. Wauhifadhu. Yeshinjiao. Maksusu de le. Ani de le pato la malili la wawo harma ila duani. Heze juhudi. Za tsangwa za himiliwa. Ni Kamal bin Seif. Yaje ya hifadhu yenti. Hata sababu ndazila rasul malizi njia uharma ila duwani lele. Heze reformu njema ya zitia. Zisababisha edawla ili hushi. Ketsu halao mhono bonze. Haina usiku warumishi wa kisirikali nguwa ali wao. Watina uka edawla ihala mhono bonze. Zo shukra nkuza la dhimuri zishukurie sisi. Uka rikaba anurione ze sirikali zabila banu enamna zikouli bao mshara. Wahoa nrohazi wa sirikali. Zoutabi hahalisi holi ba mshahara wa serikali. Mnyezi mungu ajalia aba haze nungu gaze ndao. Kwa wastwa. Waheze juhudi zo zonti pia. Za Kamal bin Seif. Naribe nyubari zambe. Ya fanya nro ya ambi wa uka hafanya nro ya fanya nai. Ya ambi wa uka kuja fanya. Ya munga wa ujizi wahe waziri wahe zimali. So ujizi uo raha karina ujo ukubali. Ha karina ujo ukubali. Ekale lo, banda huthwaminishiwane ze bank, ine politika ya ze bank. Wabodo bahanu rulona, sheikaba ya shahi ankiba shahi enzi. Ifouri hundili ye shawiri sedali sheyani. Ifouri hunde shawiri ufungwe ye enzi, enzi kena ujo ukena mnaini. Amishahara ya ziwizinane, nazi ukume nazinane, nazi ushirini. Wakatika o haina usikunge la dhimobale, rali ziwizili wende hoshinoni, yoke tuja haruma sashi. Yabo la dhimara mbila neze siwizi. Garilinda wa ujizi. Wahe siasa ya hatu neze banki. Waziri wa hemali. Eka ufanya zinu. Garikubalio ka ufanya zinu. Zinu zikiri. Eza tukiri holiho urihwaze dhwamana. Urihwaze dhwamana za heze banki. Garitza hao shawiri. Shahenti inu. Baina ya hatu neze banki. Ze banki za henti inu zirenge henti anotaji.
Et banque centrale qui joue un rôle y a hayo en tant que gendarme ou aise banque. Car tu as un jizi ou toloao, na ustara, ou na upezo amanso, ou a he politique, y a he banque centrale, y a henti ya hatu, y a uruhusi henti joué en harma émergence. Ils ont rabo émergence. Et quel est politique? Y a ubaziza, y a mabahazazi ou a henti ya hatu. Le lombu ja tudu taina moro hadungu hata gonzi angamiziwa wo shababi mzima mengoni mwema shababi ya turithi mali ya mbaba hahe au ya mzaza sha yajipanga yajitoa raunai namna ka upepe ya harmaenzi nezi mali ya kauti ya harmaenzi ze banki zimdungu hapo sinda ebahi hapo yo list ya wandu wa wenji. Mwage kalelewe sirkali, muhimili ya ze banki. Zirengoe matajiri wana wa Komoro. Ziwafisidishe, ziwangamize. Yabu nga mjoka urudanda huubi nyinyi sirkali. Mwukubane sirkali yonge nshiu hata sababu de matajiri. Nyinyi ilavimu nyinyi sirkali mtie baho. Mshishilie wana wa henti. Matajiri wa henti. Mwahifadhi watende harma usikini. Paske kawende harma usikini, ya we daula denda u harma usikini. Paske banuze mali zinji ya u harma ila duani. Iso kamal din suefu katu zibali ya mtuje ya zibali ya jaenda tia. Izo nga zitilua one matajiri wa hensi hatu. Eke matajiri ngwa uwashashi ya we omjio wa hezera sulma ali harma le sonduku la heda ula. Apo zibali kazi na unjia. Narangalie. Ye maha mine mitanu rangu hahuja. Eze reseti za hatu za laduani zika hindi harma maha. Zika harma nrongo za 9 miliari na 10 miliari. 9 miliari na 10 miliari para. 9 miliari na 10 miliari para. Yode maha ralaniyo kablia ya azali urejei 2016. Kabli ya azali ureje 2016, ze reseti za hela duwani ya hatu. Za mwiso za kauhua, za handi saha 9 miliari na 10 miliari. Ewa bahanga siharma hindi, ya rabbi. Nadambila neze sibuzi. Ga siharma 21 miliari, 23 miliari. Hawka mtojo hamba. Leza 2020, ze reseti za la duwani za maha. Zinji ya ralinga. 21 miliari izo de ze reseti. Jao, 21 milliard 300 en espèce, ma pesa, en liquide. Yabo ngabo 1 milliard 500. Yatawa hata sababu de décret ya président de la République ya kauhifadhi mabahazazi he COVID. Yonda yinu yambo manka gagne ngyo 1 milliard 500. Izo deze mezuri za rengwane sirkali ya kauhifadhi ya mabahazazi holiho deze tabu za remazahe COVID. Ya wuna rangaliye 21 miliar. 600 na 1 miliar. 500 ya manka gani. Ya wuna yo 23 miliar 100 mapesa ya shikomori. Ya oti mashashi. Ya wuna mapesa menji. Si on a harma 10 milliards, rawa suivi harma 23 milliards. Ils ont rachanga ya tsena, unuma. D'abwa kaima député, mwede mkaanti, gam viseo, unuma ha 2021, hariri tiye 30 milliards, à la kulihal. Nam kema réaliste. Ze 23 milliards, izanji ya hula douani 2020. Waudi mabahazazi wa henti. Yode diaspora ya baraka ya hatu. Yendomo Dubai. Yendomo Shin. Yendaye bahiza itaka. Ye wasulibanu. Haujaru unde majumba ya huwana na sho hatu. Ne majumba ya hatu. Chode shikia wa maliko la duani. Ekale lo 2020. Ritia 23 miliari. Karsu wana ukaya. Yabuba fanshia hazi ya kweli. Ya lavimu ireme wakoti. Shangara nzauri vize namna yunduwa jina tena. Tro desempo tuile empo. Tuile zempo. Tro desempo tuile zempo.
na sisi ndio defalike hak si wandura kaharma 9 milliards na 10 milliards rahajara hunda mungu ya jatia baho na reformu hata rafanya hani ra double recette ra double recette ala kuli hali na ritike majuja wa majuja na ritike juja wa majuja na rike ma realiste rishukurie ne zenema mnyezi mungu ya ribao izo lizo rambao rambao uwezo gila thimuo wake ukweli wake ukweli wake ukweli haukaya ikakarja hifadhi imada hazazi wa hensi hatu ribuli ya msajaja eze banki gazi tsonzao ze imada hazazi wa hensi hatu ya wawo uso wahe emergence kauna woneha tosa nasalam hoju yahani ala barakatillah.